Kwa nini nafikiria sisi kama wa Kenya tunakubali ma leaders wa act with impunity? Mi kwangu naona it's very hard to get rid of impunity because it's making some of us, not some of us, some of the people survive. Tutaenda up kuna generation nyingine dangerous where abnormality ndio itakuwa normal. Exponential potential ilikuwa ni pasta yangu alikuwa anapenda kuizema sana. Sasa angalia mwingine. Unaenda wapi?